Bado unawakata tu. Bado nimekutafuta huko chini. Kumbe uko hapa ndio unaanika hizi suruali zako. Anuwa hii kitu wanena kwa kuju. Hii kitu natukosia wanaume wa hii ploti. Eshita kwa sababu unaanika hii kitu inabebe vitu kubwa. Tunadharauliwa kwa hii ploti. Tumedharauliwa sababu ya hii suruali yako hii. Unaanika hapa bibi zetu wanasita ukianika nguo. Kumbe unaona hii suruali yako hii. Hii hapa hii. Umeshachukua wasichana wao wako kwako, unataka kuchukua mama zao ukue bwana ya mabibi zetu. Hatutakubali kwa hiyo. Chukua itakataka yako uende nayo. Chukua itakataka yako uende nayo. Umenikosea sema na utaribu kuzalimia tena mimi si redio. Nasikia habari zako za corona zimenitosha. Toka hapa basi yeye unanipatia sema na kama umezoea mbele yangu. Jika toka hapa. Ukija Energy Radio.